Okay, okay. Ningu mo emundu Joseph. Ningu sio kakula wewe naende tuima na bo ndeto issue. Nini kalo bazimuni? Ndu kai kala bizimuni ambao tila ni ngu manda. Asante. Mubea. Okay. Ondo meda ameka umingi mononondo yu. Ngiese ni ambele liyaba na ndibi neke liyaba. Kamurembo neka ndiye. Kaigo za simu ya mwanosu. Nanewe uwe unakoni kaiwe kenenya. Nuutethe siya kuitisha mwenba pole. Kana uungama na muungama waka murembo ka. Nienda kuwe wasi wa mwene ndi. Hello, County FM. Hello. Eh. Ndiyo ambene de lange. Hey, na kujo ze vwe maginda. No. Na kanga kwa ati anisia. Nungu kwa ati anisia na wambia ni wati na ndo mutunga bukenda ni gali. Okwende bani kito mkune ya simu. Gana nukevo. Nini mwavisi nani mwavisi ya bani nukevo. Gwe ati. Ni kito mkune ya simu juu. Ongela maginda mwanye. Angu mkune ya simu mwane hafata kwa sana ya gunu kwa. Hey. Yu wenda aziata kwa gube. Mbona ya kwenda kwa za ya kwenda kwa za na yagunu kwa za kwa etela ono ina ya kwa si Joseph kwa wikala hapa nundu hivya kala kwa Joseph wikala hapa na wete loka tevya ni mbae Joseph juu netele na kwa kwa etela atimune Wega budi ni mwezi kibeti, ego kibeti juu ndo mna mwe dwoe tena kibeti jangwa kile kitemu. Iwa kitaya kala simu, ndo tete la tika kuati anisi. Wewe ba kupenda wewe kupenda kupenda mamo. Nini yego ame ni mamanzi te miyele akua ona mitele mchezo wa dianu ego kaundeve mu na baada ngi kuati. Ndiye pa. Wona mwenda na nguni ego kaundeve mkuano kemu. Yeah. Ewu uka bagi mose genda nuka kumukonya nimu na diwa kalage kwa tikana o mundu eru si buyati ningi wewe bua mukonya nda kukwatwa lakini ne bana mukonya nda kukwatwa zimu indige uliga wa mukonya yu liga ne bagi nuka ta ku blog yu ezimu akwa akanisi na malazima blog ni kuyai. Mundu asiya woke dandelika